Akiwa nyumbani, nilikuwa napigiwa simu mara kwa mara Timothy asikivi vizuri. Afya yake haikuwa nzuri kama watoto wengine. Hadi nilikuwa saa zingine nikitaka kwenda kucheza, ilikuwa nakaziwa naambiwa nikae kwa nyumba nisiende nje juu mama alikuwa anajua ndaumia. Daktari akaniambia roho yake iko na shida. These are children who will present with swollen limbs, swollen liver, abdominal distension, and they can actually pass away because the right heart has failed.